Wamfahamu Anastansia Kaki Mukabwa, mwanamke mwenye asili ya Kiluya, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Alijulikana kwa wimbo wake wa kiatu kivue aliyomhusisha mwimbaji maarufu Rose Muhando. Aliwahi tuzwa tuzo la uimbaji bora mara tatu. Mama wa watoto wawili, karibu tukufahamishe kwa kina. Hii ni Story Yangu ndani ya Eddymacks TV. Mwandalizi na msimulizi wa makala haya sio mwingine bali ni mie Eddymacks. Anastansia alianza kuimba akiwa mwenye umri mdogo wa chekechea. Sasa hivi yuko na album 8 na bado anazidi kutoa zingine. Mungu alitumia albamu yake ya kiatu kivue kubadilisha maisha yake ya uchochole, kufungiwa nyumba na kuinua ndugu na jamaa zake kwa ujumla. Anastansia amezaliwa magharibi mwa Kenya katika kaunti ya Busia, kabila la Banyala Budalangi, kijiji cha Ihula. Masomo yake ya msingi na ya upili aliyapata Mombasani kule alikolelewa. Baada ya babake aliyekuwa mchungaji kuaga dunia, Anastansia aliwahi fanya kazi ya kuuza chang'aa na kuombaomba katika soko la Kongowea Mombasani kama street child. Kanisa liliwatenga baada ya kifo cha baba yake. Mwishowe akachukia wokovu, akabadilisha dini akawa Muislamu. Anastansia aliwahi olewa kwa mume Muislamu kwa jina Isa, lakini baadaye wakatengana, akampa Yesu maisha yake kwa ajili ya kupenda muziki. Katika interview moja pale KTN News, Anastansia alisimulia mateso waliopitia na mama yake wakati wa mazishi ya baba yake mzazi. Alisema kuwa wakati wa mazishi ya baba yake mtumishi wa Mungu, mamake alilazimishwa kufanya mila na tamaduni kama kulala na babake maiti ambazo hakukubaliana nazo kwa ajili alikuwa mlokole. Baada ya mamake kukataa kufanya zile mila na desturi zao, aliambiwa ni yeye alimuoa mmewe na wakampiga bila huruma huku akiwa amebeba ujauzito. Anastansia alisimulia kuwa wakiwa tu bado kwenye mazishi, mama yake alijifungua mtoto kando ya nyumba bila kupata usaidizi wowote, na kesho yake wakalazimika kusafiri warudi Mombasa kwa sababu maisha yao yalikuwa hatarini. Mwanadada huyu alipitia maisha ya shida licha ya baba yake mzazi kuwa mchungaji. Mwishowe akaokoka na kwa neema ya Mungu akakutana na mwimbaji mwenza Rose Muhando aliyemshika mkono katika safari yake ya uimbaji. Anastansia ameishi kumshukuru Rose Muhando kama mentor wake kwa kumshika mkono na kumlipia albamu yake ya kwanza Umenitoa Shimoni. Anastansia na Rose Muhando walikutana mara ya kwanza katika kursed moja kule Mombasa, ambapo Rose alikuwa ameitwa na Bishop wa Anastansia kutumbuiza nyimbo zake za Injili. Rose Muhando alimgusa Anastansia kwa bega akasema, Mungu amemcommand ainue huduma yake ya uimbaji, ndipo sanaye ainuliwe na Mungu. Alisema ni Mungu alimuelekeza amsupport Anastansia. Watu wengi walipinga Muhando kuimba na Anastansia, akiwemo Bishop wa Anastansia, lakini Rose hakusikiza yeyote kwa maana alikuwa ametumwa na Mungu kumuinua Anastansia Mukabwa. Kwa kimombo wanasema, when the time is right, the Lord himself will make it happen. Either, when God says yes, nobody can say no. Kweli wakati wa Anastansia Mukabwa wa kuinuliwa ulikuwa umefika. Kulingana na Anastansia, watu wamtukuze Mungu kwa kweli sio kutafuta umaarufu. Manake Mungu hapendi hivyo.
Zaidi ya hayo, vita ni kawaida kwa mti wenye matunda, kwa hivyo watu wadumu katika maombi na kuvumilia. Anastansia alisema huduma yake ilianza nchini Tanzania, ambapo alimba na Rose Muhando, baadaye Boni Mwaitege na Neema Mwaipopo. Bila shaka hakuna kirefu kisichokuwa na ncha. Nimefika tamati ya makala ya Story Yangu. Hii ni Eddymacks TV.